wanawake nyie ni watu muhimu sana. Mwenyezi Mungu awape wepesi au atilie wepesi kwenye yale mambo ambayo mnahitaji yafanyike kwenye maisha yenu, kwa sababu kwanza kabisa Mungu amewapa moyo wa kipekee. Wewe ni mwanamke mzuri, lakini umeolewa na mwanaume ambaye ni mlevi, lanuka pombe, lanuka sigara, lakini haujawahi kuchoka kumhudumia mume wako. Unabaki nyumbani, unafanya usafi, unapika, unafanya mambo yote nyumbani. Haujawahi kuchoka. Kama wewe ni mwanamke ambaye unaifuatilia kipindi hiki au unafuatilia au unanifuatilia kwenye channel hii ya Dr. Tobias, Mwenyezi Mungu akusaidie sana, kwa sababu una moyo wa tofauti sana. Mume wako wakati anakupata ulikuwa unang'aa sana. Ulikuwa ni mwanamke ambaye unajipenda sana. Lakini baada ya kuolewa na yule mwanaume, maisha yako yamebadilika. Umechakaa, lakini bado unaendelea kumpenda mume wako. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi sana. Kama hauna mtaji, Mwenyezi Mungu akakufungulie milango ya mtaji. Kwa sababu uvumilivu wako ulionao kwenye ndoa yako sio hali ya kawaida. Mateso unayopitia sio mateso ya kawaida. Wakati mwingine anakudharau, anakubeza, lakini bado uko kwenye familia yake. Amekuzalisha, umetulia. Jina naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tu kwamba kama ni mara ya kwanza kufungua channel hii, uweze kusubscribe. Lakini pia unaweza kwenda kwenye channel yangu, andika Dr. Tobias. Utaweza kuniona pale. Unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kuweka maoni yako mengi pale. Kule nazungumzia masuala ya afya, malezi ya watoto, jinsi ya kuishi na mume wako, jinsi ya kuishi na mwanaume mkorofi, jinsi ya kuishi na watoto wasiokutii. Nafundisha masuala ya afya, hasa ya mama na mtoto. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba kama wewe ni mdau, unahisi kwamba kuna kitu ambacho kinakusumbua kwenye maisha yako, nikuombe uweze kuja kwenye channel yangu hiyo. Naamini kwamba maswali yako yote nitaweza kuyajibu kwa ufasaha kabisa. Weka maswali yako. Lakini pia kuna namba za simu pale. Nipigie simu saa yote, tutazungumza, tutaweka vizuri. Sasa kama wewe ni mwanamke ambaye umeolewa na unapitia changamoto nyingi sana, lakini pamoja na changamoto zako hizo bado umeendelea kumheshimu na kutunza heshima ya mume wako, mimi naamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atakufungulia milango. Umepitia mengi. Changamoto zimekuwa ni nyingi, shida zimekuwa ni nyingi, mateso yamekuwa ni mengi, magonjwa yamekuwa ni mengi, lakini bado umeendelea kumvumilia mume wako. Nataka nikwambie, kwenye uvumilivu wako huo kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakufanyia. Leo unaweza kuonekana kama ni mtu ambaye haufai. Unaweza kuonekana kama ni mtu ambaye hauna mwelekeo. Yaani haujui unakotoka wala haujui unakokwenda. Inawezekana ni mwanamke, lakini hata mavazi ni wako hakunili tena. Lakini wakati nakuona, alikuona au mlikutana ukiwa unang'aa sana. Na baada ya kuwa umeamua kufanya maamuzi ya kuwa pamoja na yeye, ghafla maisha yako yamechakaa. Mwili wako umebadilika. Maisha yamekuwa ni mabaya sana. Nataka nikwambie, kwa kumvumilia hivyo mume wako, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakifanya kwenye maisha yako. Usiondoke kwenye ndoa yako. Usitoe hiyo mimba. Endelea kuvumilia. Kila lenye mwanzo linakuwa na mwisho. Lakini pia na wewe mwanaume ambaye unayemtesa mke wako kwa mazingira yote yale. Nataka nikwambie, wanaume wengi hawafanikii kwa sababu. Wanaume wengi hawafaniki kwa sababu ya tabia zao. Yaani umekuwa ni mwanaume ambaye kwenye familia yako unaonekana kwamba ni mtu, ukiwa nje unaonekana ni mtu ambaye unaheshima sana
au unajiheshimu. You are looking so smart. Lakini kwa familia yako kuna mateso ambayo unayoyaleta kwenye familia yako. We kama ni mwanaume alafu kwa nje unaonekana mtu ambaye unaheshima sana, lakini ndani unaitesa familia. Nataka nikwambie, kila chenye mwanzo kinakuwa na mwisho. Huyo mtu ambaye unamwona leo kwako hafai. Unaweza kumwona mke wako kwamba leo hafai. Wakati unakuomba mke wako hafai, kuna wengine wanasema watampata lini? Tunza mke wako. Tunza watoto wako. Kwa kufanya hivyo, hata kwenye kazi zako utafanikiwa. Watu wengi wafanikiwa kwa sababu ya tabia walizonazo kwenye familia. Yaani tabia ulizonazo nyumbani kwako ndizo ambazo zinazoleta mpaka laana kwenye kazi zako, ndio maana haufanikiwi. Mimi sina mengi zaidi. Nikuombe tuweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na kulike. Jina langu naitwa Dr. Tobias Asam.